Itafika wakati. President wenu, wetu huyu, hata waionge. Roho Mungu alinishuhudia amenyamaza kimya. Amtamuona kwa vyombo za habari. Atanyamaza kimya. Andika chini. Na ikiwa mfalme rais atachoka akose kuongea, inchi inaenda wapi? Nilionyeshwa maono ndovu mbili. Ndovu mbili zinakimbiza President Ruto. Anakimbia akielekea kule na ndovu mbili zinamkimbiza. Na hizi ndovu mbili hazisikilizani. Kuna ndovu mbili nilionyeshwa zinakimbiza Ruto President. Na mahali anapoelekea zinamkimbiza sana. So nikaona ni kama zikimpata zinaweza mfinyia mahali pamoja. Yani zinajaribu zimfinyia mahali pamoja. Na si Kenya, ndovu ni taifa. Kuna taifa na taifa vinakimbizana na Rais Ruto. Si Kenya. Na si mtu, ni taifa. Ndovu ni taifa. Taifa fulani, taifa fulani. Kuna mambo ambayo yanaweza kuwa yanafanyika sisi hatujui. Kuna taifa ambazo zipo ni kama zamusurutisha Ruto bila sisi kujua. Na zingine zinamwambia usipofanya hivi, na wengine wanasema hatutaki ufanye hivi. So ako kwa njia panda. Na sisi hatujui, but natafakari ndovu mbili ni akina nani? Hayo ni mataifa mawili. Yanayotesa. Yametesa taifa hili. Mfano, ushayo na mtu anakuambia, nataka nikupe 5,000 lakini kwa masharti.